vipi waswahili wenzangu wa Nanyenjemanga? Kama kawaida mwana Nanyenjemanga napita kila sehemu. Na leo nipo maeneo fulani hapa kama mnavyoniona. Msije mkasema nakologa uji. Hii ni chibuku bwana. Nipo maeneo ya majengo hapa kwa dada Zuu. Shughuli zake kubwa yeye ni uzaji wa hizi pombe za asili, ana chibuku, ana wanzuki pale na kadhalika. Sasa mimi nipo jikoni hapa kama mnavyoniona na ndaa zangu chibuku. Na mimi ni Amina na hii ni Nanyenjemanga. Bila kusahau wadhamini wetu wapendwa kabisa wa PBZ wameweza kutufikisha hapa leo kwa dada Zuu maeneo ya majengo hapa. Karibuni sana kunifuatilia. Mambo vipi dada? Safi dada, labda wewe? Salama. Kwa majina ningependa kufahamu unaitwa nani? Naitwa Zula Huseni. Mm. Bwana nimekukuta hapa na shughuli zako za kutengeneza meza hivi leo hapa. Ningependa kufahamu hii ni aina gani ya kilemo? Hii hapa inaitwa wanzuki. Wanzuki. Na huwa inatengenezwa kwa kutumia vitu gani? Tangawizi. Sukari. Na hamira. Nasikia jamani mambo ya wanzuki hayo. Mbali na wanzuki huo unatengeneza kinywaji gani kingine? Chibuku. Chibuku. Na wateja wako wakubwa ni watu wa aina gani? Watu tu wa kawaida ambao wanavaa tu madai yao kufyeka, kulima. Umeelewa? Wafanya biashara wadogo wadogo wanaotembeza tembeza sijui mabango sijui nini, hao ndo wanapatikana hapa. Na ningependa kufahamu pia hii biashara una muda gani tangu umeanza? Na miaka 4. Miaka 4. Ni eneo hili hili? Mna ni mpangaji tu, mtu wa kuhama tu, kesho niko hapa, kesho kutwa niko mtaa mwingine. Na ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye hii biashara yako? Changamoto za pombe ni kubwa sana. Zungumza changamoto za pombe ni kubwa sana kwa sababu mitiani ambayo tunakutana naye. Mwingine inawezekana akanywa hizi nimetengeneza wanzuki zangu za 2020. Najua kabisa nimehesabu nitakuwa napata 2020 lakini mtaja akaja. Akaninywia. Nisipate shilingi 2000 yangu nikaambiwa matusi tu. Akatumia ubabe. Na akapita hivi. Mwingine akanywa akazunguka nyuma akapita hivi. Ukigeuka ukimwangalia shaondoka. Basi wewe na hakuna namna. Hoi ni changamoto. Hizo ndio changamoto ambazo. Usumbuliwaje labda na askari polisi leo wamevamia. Askari polisi uwezi ukasumbuliwa wakati unauza pombe kama hizi. Askari atakusumbua endapo ukiuza pombe tofauti na hizi. Utasumbuliwa na polisi. Lakini kama unatengeneza hizi Izia wasumbuu. Na unawaambia nini mabinti ambao hawataki kujishughulisha kwa kitu chochote kile wao wamekaa tu? Na ndio badilike. Watafute biashara ndogo ndogo ambazo zitawaingizia kipato cha kupata shilingi 500 kwa siku. Sio kwa kukaa tu kupita tu wanatengeneza mazingira ambayo hayaleti maana katika jamii. Sawa kabisa. Kingine labda ni usumbufu aina gani au malalamiko yapi unayopata kwa majirani zako kutokana na hii biashara unayoifanya? Kama unavyojua tuna sehemu ya walevi wa hakunaga ustaarabu. Sehemu ya ulevi kweli hainaga ustaarabu, lakini wewe uweze ukashukulia hao majirani kwa sababu na mimi ndio ninapopata riziki hapa. Au kuongea lazima wanaongea. So lazima wanaongea. Lakini msiwezi kuwazingatia. Mimi ninachomwangalia mama mwenye mbango alionipangisha hapa, amelizika nifanye hii biashara. Na najitahidi hata kuambia wateja wangu bwana wewe maneno makali na matusi yasiwepo kwa sababu mimi hapa ndo ninapopata nini riziki. Na kweli ukiangalia umezunguka na nani wana watoto watu wenye heshima zao. Kwa hiyo najitahidi kuzungumza hivyo kwamba jamani utaniharibia na mimi hapa ndo sehemu yangu ambayo napata riziki. Naendesha maisha yangu. Kingine nimeona kuna vyupa papa ambapo unatumia kuhifadhia hii kitu. Sasa ningependa kufahamu unachukulia kwenye mazingira gani hivi vyupa? Hivi hapa sio wakinywa nani kuna mzee tu namuagiza huko na yeye sijui kama anaokota okoti mimi sijui ila wewe unamuagizaga mzee mmoja hivi ananiletea. Na wewe unavisafisha? Navisafisha visafi ndo nani natia hizi pombe. Kitu kingine ni unajitahidi vipi kudhibiti uchafuzi wa mazingira kutokana na hii biashara unavyoifanya? Kwa mfano hapa watu wanakunywa. Kama unavyojua tena mtu akishakuwa kwenye hali tofauti kabisa akishatumia kilevi mwingine anaweza kanajisaidia tu popote. Sasa wewe unazingatia vipi mazingira? Mazingira yangu ya kuzingatia naambia moja kwa moja kwenda tu salama. Ni chuoni. Sitaki kukojoa pale labda ukitoka hapo na nyuko naenda kwa sababu pale ule ufereji. Nakaa karibu na ufereji. Unaona huo ufereji? Lakini najitahidi ule ufereji wangu asivuke mtu pale kwenda kukojoa mkojo. Watu wazunguke nyuma msalani. Kwa una msala kabisa.
Jamani Mswahili naendelea kuwa uswahilini na hii ndo Nanyenjemanga. Na asili ya Wananyenjemanga ndo kama hivi mnavyotuona hapa. Tunapita kila kijio na kila chote. Bwana mimi naomba nionje leo wanzu. Wanzu ke? Unataka uyo. Ladha gani? Kidogo. Wala ulewi. Kidogo tu. Asante. Karibuni jamani. Karibu tunywe. Tamu sana. Na leo kifua kitakuwa safi kabisa. Kitakuwa quality. Waswahili jamani na uswahili wetu. Yaani kuna ladha fulani hivi unaipata. Kisukari kwa mbali, alafu tangawizi lenye ukali. Na Amila unaisikiliza. Jamani hii ndo wanzuki eh. Msije mkanambia mlevi, ah mimi nimeonja tu niwaambie ni ladha. Jamani hii ni Nanyenjemanga. Kama kawaida mtangazaji wenu ni mimi Amina Ali, bila kusahau wadhamini wetu wa PBZ Bank wanaendelea kunifikisha kila sehemu. Karibuni sana na hii ni Nanyenjemanga. Nanyenje kwani.